Salina Sif and Jine Mutebi Mahali mwe bali kubanga mugoberera. Full figure asabye President Yoweri Kaguta Museveni. At least amgambye bambi bambi tata muzeyi tufugeye emyaka ojiwe na 5 kale otute. Olaba nga jiweza 5 fe tute. Kati asa tumwe naje wakafugo basa tumwe 5 jichali mitono tukwegayide tata at least 5 tujo kugambira ati muzeyi egwanga literi kwaso omulala. Full figure gawe yogera ali stete amanyenga shumba ali kuno ali kwala ali bana sonyo gashumba simukiriza mu bulungi kuna oso na sonyo sonyo tufwa wakwa ina segment ya kwa stete za 7 ndio kwa hiyo kita soda beer wabia yo kita soda stete za wewe watu vitegeza so no eh wewe vitegeza ndio mlimo kwebu zabu ah watu vitegeza bachikulimba wewe utegeza ndio mlimo kwebu zabu ndio full figure tategeza. Unataka tutasavuka mbona kwa wakati wa kutoka show baba amkonyeta. Nisinza bikola yivu zangu. Yes. So kati Ale bila tena sasa nagambe yompale. Yes, nimetama manyiga send. Bajiko atina kaunta bite ya ina ye. Amkombe anize kwanje mako wa jamani. Yakafuka na kanagambo la mzunga afika 15. Ati fa afika ama nyi kufuka watu afa kumale banga. Na yeye kone minister beti kamera yade kutoka show mbona nagamba. E Singapore msaje afuke miaka 3. Na kwa samutana niwe nga maliliza, isine gina masa. Yada wakila kuli kwa niyo. Na kama na Uganda, tukutuko pepe wa Amerika, na si level za fe. Mwoshi tegeira. Singapore? Iye. Yafuge miaka asatu, yes. Na kwa samutana niwe. Yes. Niyo, chenja ule, chataka mbibandu. Singapore tinacha avukaka na chimu, teina mafuta nga Uganda. Niyo, chijamu first, third world country. Na jifule first world country. Najitila hati njitande. So, singale muzei, ketuja fumi sato wali kande, nituka first world. Kwa sangale ni yoye hati... Kari mgambi mfango. Nesi, waba yo force. Ato sangale jitu inzo kunda. So, kati choro chapiona, nichomiza tiyashi gambi bantu. Yoye fumfike na shigamba bantu. Mwenye wanda wafuge bange deni. Kwa sangale shika dafi ya ina simpase nene. Mwenye ya inawa ya yes, uza nituwa ima gana matushiraba. Imi gana penda lizo nizisaba change. Mwenye chitegira, So mwenye wakata filoemza katajaa tage natu kwa lirachi. Yenye tubifunye. Na imi Uganda, ibino kwa wabisi ngevi kwa lituwa. Wadaya appreciate itinye ibino kwa lituwa hako. Na inge ibino kwa wate vinji. Mwochi tegi jani. 35 years wabana mini hospital yungu mbuanga. Mwochi tegi. Na ikinye president ngetu jigendamu. Ami mata sawa change. Mwochi tegi. Pinza banga bana watalika piwa nungwali mkakande. P7 ya vya mituwa rana. Kutumwana ya yu wa semi yake 10 nesa tuwa wao. Mwochi tegea. So, watu waina, ilizo nizikuwa sabila change. So, wakumiza wala wako yetu kompia linga, wapa koli damantu wapwe. Mwochi tegea. Zikati kundi ya wako ni inga ya koli damantu wapwe. Na ya watu wana vitu wevo gira, mganda baka tingabo geze chinyumo, tibacha gira kukubanti ba, bo gira kuruwa guanga li yawe, bo gira bo geze chinyumo, bo gira. Baina o, chinyo chyo chitiko zata authority. Noko gira mwumativu ndi, vitu gina wako chitu cha kwada. Obili fwele, kwa hivyo kwa mama imu kama wabia laganti ya kalua kanonye za dara. Hivyo wajimu msibini wangina kuda kubuyinza. Chishibu ugeze hivyo. Ngini tuba demuti ya kalua kubesi ya afuka nya. Nia kuna kuhulini wakulachi. So, chichiba waga. Nyesi ya tuba demu, se kila mufia ni free election zisewo. Niku bigenda maso mfuka vya alaga. Sababu statement ingeyo. Mwoshi tegea. Na ye, kita yaz, too much. Ya kafuga satu... Mwena, agenda mwasa tumwe tanu, tunagenda mkulonda. Atea gami tena kwa kwasa guanga. Fusifanya sisi mtu wajiuli peke mkulonda. Tena kwa agenda di kwasa. Ya. Yeah. Eneo zuba guanga, familia ya mtu wa. Tujua yuli, President Museveni agambali miaka nsavu mkaka, siwa chile? Sige zanti, wangatako kuminetanu kwasa tumwe tanu. Ajaba miaka chenda. Ngachia tuliko. Chiso voka kwa waka President wa kamilu tapobia. Pobia agenda kuba kampeni wa mukwati de vega vega side ne side. Kubanga zino uja ke kamioni na pobia. Jikene bundi okuva ku kitere mchenda. Mugabe. Sa bafirika tuna musayigo twanyu wagwa chikachi tuna yasingo kotegera. Wana enta tusabale metu kai kuba tuse ametu kanga cha tukulembera. Tutuke yonga umude naye kale. Aba cha tukulembera kisa abantu munamu wakalu mtaka mu atirwa cha bana atuka ne kugja soro kuvako.